Ladies and gentlemen, it is now my pleasure to declare the 2024 Mombasa International Show officially open. Asanteni sana. Ningetaka tu kuongeza tu jambo moja kuhusu wakulima wetu wa makadamia. Kwa sababu tumeona hisia ya kwamba iko mfurutano with the manufacturers and the processors and the farmers. When there was a big problem when the manufacturers and the processors were underpaying the farmers, the government intervened and we allowed the farmers to continue exporting raw products for better returns. And whereas the processors and the manufacturers were paying farmers for macadamia between 20 to 30 shillings, after we allowed the farmers to export directly, the prices shot to between 100 and 150 shillings. Now, the manufacturers and the processors want us to go back to where we were, to not allow our farmers to export raw products. We are saying as an administration, we don't have a problem with that, provided we sit down with the manufacturers and the processors and agree on a minimum return, which should not be below what the farmers are receiving today. If the manufacturers and the processors are amiable to that discussion, we have agreed with the CS that we are willing to engage them as early as tomorrow so that we can ask the farmers to give them the macadamia nuts for processing, provided they pay what the farmers were receiving or higher. That is our commitment as a government to the macadamia farmers. So wasikuwe na wasiwasi, hatuwezi kubali turudi pahali tulikuwa ya shilingi 20 na 30. Hiyo ni maneno ambayo hawezi kubalika. Kwa hivyo the manufacturers and processors, up your game. When you process the macadamia nuts, you even get a higher return. Hatuwezi kubali. Nyinyi mchukue macadamia nuts ya wakulima, you process, muende muuze pesa mingi, alafu muweke yote kwa mfuko, alafu muletee wakulima pesa ambayo ni mabaki ambayo hawezi kueleweka na mtu yeyote. Hiyo ni mambo serikali yetu hawezi kubali. Kwa hivyo tunauliza wale processors and manufacturers to get, tukubaliane. Mkiwa mtalipo wakulima vizuri, vile wamekuwa wakilipwa, wakipeleka macadamia nuts yao in raw form, sisi kama serikali hatuna shida yeyote. Lakini kama itarudi vile mlikuwa mnawalipa, I am sorry, that is something that is not agreeable to the government and to the farmers of macadamia. Hivyo mimi nimeshukuru sana mheshimiwa, umesema vizuri. Rais wetu William Ruto aliuda serikali ya kila mtu, na hapa pwani mkafaidika sana. Mkapata waziri Salim Mvurya, waziri Ali Hassan Joho. Sasa ile watu mlikuwa kwa ODM huko ndani ya serikali, sasa hii maneno nasema hapa muunge mkono. Hiyo ndio kasi ya kuwa kwa serikali. Sinakuwaka na muna hiyo. Sasa hile tunasema hapa, munaunga mkono. So we are saying we are happy that everybody is part of government, and this brings the people of Kenya closer. It brings unity of the country and the coast region. Now you are right in the center of government. You can no longer complain of marginalization. You are part and parcel of government. Please let's join hands with the president for the development of this coast region, the development of the Kenyan nation, for the benefit of the Kenyan people, across political parties line, across regions, across all forms of formations, so that the people of Kenya are one and they are able to benefit from development, from our resources uniformly across the country. Kwa hivyo sisi tunakaribisha nyinyi tufanye kazi pamoja, tusaidiane na tufanye mambo ambayo itapeleka taifa letu mbele. So with those very many remarks, I want to say asanteni sana, tumeshukuru sana, and tutakuwa pamoja.
ukitualika mwaka ujao tutakuwa hapa. Na tumefurahishwa sana na wale parachuters. Wale walikuwa hapa watu ya parachutes. Iko moja, kuna ile target ilikuwa imewekwa pale. Walikuwa 10. But one of them alishuka kutoka huko juu akaenda pale kwa target ile. That paratrooper nitampatia shilingi 100,000 kwa sababu niliona alikuwa na ujuzi wa hali ya juu sana. Sana sana. Pia tumefurahia maofisa wetu wa kijeshi. Wale wameonesha hapa umaarufu ya kupambana na magaidi. Hata kama alishutua sisi na mlio kidogo. Yule mwenye kutangaza angetayarisha sisi. Najua tuko na watu wengi, mama wajawazito nini, next time. Yule mwenye kutangaza pale anatujulisha ya kwamba kunaweza kuwa na mlio kali ndio watu wasishtuke. Najua watu wengine ni watu wako na challenges. Sasa unaweza shitua mtu ukute tumepata hasara. But otherwise we want to thank our officers for the very good show. Hata wale ya prisons bad tumefurahia sana ile muziki. Na hiyo muziki pia mkipata nafasi wale wafungwa wako huko pia mnawachezea, wanafurahia wakiwa huko. So that wakisukuma siku zao pia wanajisikia wako Kenya. Si hiyo iko sawa sawa? Yeah, so you know it's very, we are very entertained. It was very nice and we have really enjoyed ourselves and we look forward to coming back again to Mombasa and to other international trade fairs across the country. Asanteni sana, Mungu awabariki.